Semanana manana niba zada la la ya nisa koya maya niya zakada da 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 niya la ya ni Jesus ba tuna kushukuru ba tuna kupasifa weza na mamlaka wasaili Yesu wasaili mwana wasaili mwana nani kama we shada makada ramana imana na malama ya na ya siba zaya mani ya la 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 ya la ya la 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 ya la la ya bakada sadara da bakanda rabanda imana na mani lele busa da la la bayandi ma zana ya na ya nile ma ziana ya nile ma Jehovah na kuabudu Jehovah na kuabudu Shala la bala mayani ya da Zala la bala ya da baba Ye baba Nina sababu ya kuabudu Nina sababu ya kukusifu Sababu, Yakobo.
sababu ya kongo wana. Hey, hallelujah, hallelujah, hey.
kabila la Yuda. Mwamba imara, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Bakada la bakanda, hakuna kama wewe Yesu. Wakuabudiwa ni wewe. Wakuabudiwa ni wewe. Wakuabudiwa ni wewe. Wakuheshimiwa ni wewe. Wakuheshimiwa ni wewe. Bwana tunainua sauti zetu kwako. Wewe ndiye mwanzo wa kila jambo. Wewe ndiye mwisho wa kila jambo. Tunakuabudu maana unastahili. Tunakuabudu maana unatosha. Tunakuabudu maana unaweza. Nani kama wewe Bwana? Shada la badere bosaka. Yemandalale manana manana mama ndere bada. Ninakupa moyo wangu. Ninakupa ibada zangu. Ninakupa utukufu. Ninakupa sifa. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme. Wewe ni mwamba imara. Wewe ni boma langu. Wewe ni tumaini langu. Hakotasa. Sikosi lolote nikiwa nawe Bwana. Maana wewe ni mchungaji wangu. Wewe ufungua mkono wako. Mkono wa neema. Na unalisha kila kiumbe. Kila kiumbe Bwana. Kitambacho. Kitembeacho. Duniani. Hey Bwana. Usopeleza. Utoseleza Bwana. Mahitaji ya kila kiumbe. Matakwa ya kila kiumbe. Wewe ni Bwana unayekutana nayo. Makadaraba. Hakuna jambo linalokushinda. Kwako wewe Bwana. Mambo yote yanawezekana Mungu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Unaweza. Unaweza yote. Yote yanawezekana kwako Bwana. Rada la baba bashanda rada. Reba kanda rada bandelele mahandele bosaya. Hey ananele mayanana mandusa. Oh, we worship you, we give all the glory in the name of Jesus. Inua mikono yako umwabudu Jehovah, mwambie Bwana hakika wewe ni Mungu. Hakika wewe ndiwe Jehovah, wewe ndiwe Mungu. Jina lako linoliwe na jina lako likaimitiwe. Pokea sifa na utukufu ni kwa kuwa ni zako. Ninasema hakika wewe ndiwe Jehovah. Ninasema hakika wewe ndiwe Mungu. Uinoliwe na ukaimitiwe ni kwa kuwa wewe ni Jehovah. We thank you and we worship you. We thank you. We glorify your name. Oh, Jehovah, wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu. Tunakuabudu, tunakutukuza. Tunasema wewe ndiwe Jehovah. Tunasema wewe ndiwe Mungu. Uinuliwe na ukaimitiwe. Uinuliwe na ukatukuzwe Bwana wa majeshi. Ni kwa kuwa wewe ni Jehovah na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana wa majeshi. You are God. We thank you. We worship you, we bless you, we glorify your name. In the name of Jesus Christ, O Lord. Oh, thank you, Lord. We worship you. We worship you, Jesus. We give all the glory in the name of Jesus, Son of God. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship you, Jehovah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Libu shakanda la baba bukuziki tililelela la labiazi. Rianduru shakata la baba bu. Bwana wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Jehovah. Pokea sifa na utukufu ni kwa kuwa ni zako. Nani kama wewe Jehovah? Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe baba yetu. Tunasema unastahili Jehova. Jina lako liinuliwe na jina lako likaimitiwe. Ni kwa kuwa wewe ndiwe Bwana. Ninasema wastahili Jehova. In the name of Jesus Christ, O Lord. Thank you, Lord. Baba wewe ndiwe Mungu. Jina lako liinuliwe na jina lako likaimitiwe. Jina lako liinuliwe na jina lako likatukuzwe.
ni kwa kuwa wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Jehova. Pokea sifa na utukufu ni kwa kuwa ni zako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Somebody say amen. Somebody say amen. Mshangilie Jehova kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, have a seat. And God bless you in Jesus' name. Thank you, Lord. Nawakaribisha kwa ibada siku ya leo ambao Bwana ametupa kuwa mbele zake. In the name of Jesus Christ, it is the first Monday of this year. Glory, glory to God. Na najua Mungu ni mwaminifu, na yeye ndiye anayestahili. Turn with me in the book of 1 Samuel 16. 1 Samuel 16. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. In this year, najua Mungu mwenyewe atatenda makuu. There is a word ambao Roho alipeana kwa sababu ya huu mwaka. Na jana ikapeana. Wangapi wanajua ni gani? Wangapi wanajua ni gani unaikumbuka? Unastahili kuiweka ndani mwako na ustahili kuisahau. Alisema ni gani? Ephesians chapter 4. And the first, watu hawakumbuki waliacha jana. Ile neno ambao itakupeleka mwisho wa mwaka, na maajabu itakaosababisha maajabu yatendeke kwako, ni hiyo neno ambao haistahili kuondoka kwa moyo wako, kwa mawazo yako. Nimesema Ephesians chapter 4. Inasema hivi, chapter 4 verse 15. Chapter 4 verse 15. Inasema, but speaking the truth in love. Na hiyo neno ndilo hili, may grow up into him in all things. May grow up into him in all things. In him, unto him in all things. Iyo neno inastahili kuwa ndani ya moyo wako kila siku, ukiwa umelala, ukiwa uko awake. Iyo neno uiweke imen ndani mwako, itakupeba na isababishe mambo ipate kutimia. Yesterday nilitumia saidi kuomba, may grow up in him in all things. In all things. Ukue kwa kila kitu. Ukomae kwa kila kitu. Upande upanuke kwa kitu ndani yake. Praise the Lord. Praise the Lord. Mimi nimeamua kukua ni lazima kwa kila kitu, kwa kiwango cha hekima na maarifa, kwa kiwango cha pesa. Pesa lazima kukua. Kama Biblia inasema pesa ina uwezo wa kujibu kila kitu, ndio unastahili kukua ilete majibu ya kila kitu kwa maisha yako. Na nitakuwa kwa pesa. Na nitakuwa kwa pesa. Praise the Lord. Biblia inasema, come and buy. Come and buy. Awesi ukanunua chochote kama hauna chochote. Kama hauna pesa, haiwezi. Wangapi wanasema huu mwaka anataka akuwe kwa kipesa zaidi? Na ninaomba itimie kwako kwa jina la Yesu Kristo.
kiwango cha pesa kwa maisha yako kibate kuinuka ukue kwa hali ya juu kwa jina la Yesu Kristo. Fedha, fedha. Na hata bila pesa unduma iwezi ikasonga. Kila kitu kwako. Glory to God. Niliamwambia Mungu few times mara 70 kwa zile pesa ambao kuja kwangu. This year. Glory to God. Praise the Lord. First Samuel chapter 16. I will grow. I will grow in my life in him. In him I will grow. Praise the Lord. First Samuel chapter 16 and verse 13. Na ninafunza kuhusu hiyo. I will grow. Nitakuwa. Nitakuwa. Na ili ukue, upate kupanuka na kuendelea, lazima kwanza unjielewe ujua. Unjielewe ujua. Kama wesi ukanjielewa, ni ngumu sana upate kukua. Upate kukua. Jeremiah chapter 1 nasema, siku moja aliambiwa, inuka akasema mimi siwezi kwa kuwa mimi ni mtoto. Kunkro, lazima ukumbuke unastahili kuondoka kiwango kimoja hadi kingine, sio mahali pamoja. Na ninaomba chochote kinaitwa mlima mbele yako kipate kuondolewa. Kisifanye kazi kama kuna mlima ulikuzuia last year, mwaka huu unastahili kuvunjwa. Na usonge pasipo kuzuiliwa. In the book of Isaiah 43, Mungu akasema hivi, ya kwamba mimi mwenyewe nitasababisha kwa maisha yako mahali ambao ni jangwa, nisababishe kuwe na maji. Kwa hivyo yote huitwa jangwa kwako. Uliona last year, hii mwaka kataa useme lazima kuwe na chemichemi. Kama Bwana alipitisha, nitaifanya iwe. Hakikisha kwako itakuwa. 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 Praise the Lord. 31st ilikuwa kitu saa 8 na dakika 10 hivi. Nilisikia kitu kimenisukuma ndani yangu niamulishe mambo iwe. Nikasema kwa maisha yangu, iwe ni nini, iwe ni shetani ama kiume, kitajua nimeamua nitazonga mbele. Iwe naliwala. Praise the Lord. Na wewe unaweza ukaamua. Hata kama nini, haita nizuia. Nitasonga mbele. Biblia inasema, First Samuel chapter 16. The Bible says, from verse 13. Inasema, then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord come upon David from that day. For the world saw Samuel arose and went to Ramah. But the Spirit of the Lord departed from Saul. And the evil spirit from the Lord troubled him. Glory to God. You come on, may you here. So my song on that. And to him, beyond now, an evil spirit from God troubled thee. And the letter. Let our Lord now command your servant which are before thee to seek out a
a man. Glory to God. Hebu niweke Kiswahili hapo. Inasema hivi, verse 16, basi Bwana wetu atawamuru, atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupika kinumbi, basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapo kunjilia yeye, atapika kinumbi kwa mkono wake nawe utapona. Praise the Lord. Nawe utapona. Endelea mbele. Basi Sauli akawaambia, fema, nitafutieni mtu aliye sitati wa kupika kinumbi, mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Bethlehemi aliye sitati wa kupika kinumbi, tena ni mtu shujaa odali wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana juu pamoja naye. Glory to God. Kwa sababu Bwana juu pamoja naye. Is a mighty man of valor, a man of war. Glory to God. Biblia inasema, na roho mbaya ikamukalia Sauli. Na ilipo mkalia. Hebu niweke verse 13 Kiswahili. Verse 13 Kiswahili. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta katika ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka, akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana ikawa ilikuwa imemwacha Sauli. Praise the Lord. Ile roho ya Bwana ilikuwa ndani ya Sauli. Wakati Samueli aliwekelea mafuta juu ya Daudi, ile roho ya utawala iliama ikamuingia, na roho ingine mbaya ikapata kumuingia. Kile naweza omba, roho mbaya isiwahi kuingia. Any spirit. Yani Mungu anaweza tuma roho mbaya. Mungu akijua anaweza kukutumia na unangeuka. Ile roho uko nayo ataitoa weke ingine, ili kunyoroshe, ili ujue kuna Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wale walikuwa walisema hivi, wacha kwa sababu hiyo roho imekuingia Sauli, wacha tutafute mtu ambao ni sitadi, ambao akiambudu Mungu na kufika kinanda mbele za Jehova, Mungu anaweza akakuhurumia. Naomba Mungu akuunganishe na watu wanaoweza leta msaada kwako. Nasema Mungu akuunganishe na mtu anayeweza leta msaada kwako. Na wakasema hivi, tunajua kunaye kijana ambaye ni mzuri, ni start. Na wacha kwanza Sauli tukuambie, wewe ni mtu wa pita, mwenye anakuja kwako mbato yeye anaitwa man of valor, a man of war. Lakini kwa kinanda anaweza akakupigia. Kwa hivyo akija ukianza vita, yeye atakunyorosha. Kwa hivyo ni utulie uitaniwe. Glory to God. Na mimi naweza kukuambia tulia uitaniwe. Mungu anjidhihirishe kwako. Na naomba mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo, roho yote ukuzuia usiendelee, hiyo roho ikakuondokee, ukapate kupenya kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana.
Na hiyo roho itaanza kufanya kazi wakati utaamua. I'm a man of war, I'm a man of valor. Siwezi nikazuiwa. Daudi hata ndani yake alikuwa anajua mimi ni mfika vita. Mimi ni shujaa. Niko na uwezo wote wa Mungu ndani yangu. Na ninaweza nikazima giza yoyote katika maisha yangu. Ninaweza nikaondoa giza yoyote katika maisha yangu. In the book of Romans, the Bible says, kitabu cha Warumi 13 inasema kwa sababu hii. Hebu nifungulie. 13. Romans 13. Fungulia kitabu cha Warumi 13. Biblia inasema hivi. Kitabu cha Warumi 13. 13. Mstari wa 11. Weka mstari wa 11 ili tuende kwa haraka. Na uniwekee Kiswahili. Inasema and then do this. Naam. Tukinjua wakati kwamba sasa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuandia. Hebu weka kizungu. Weka kizungu. Hiyo 11. And do this knowing the time and the true this knowing the time kuelewa na wakati wa kuzunguka mahali pamoja wakati wa kushinda nikiongea na sifanye umefika mwisho wa kujua wakati wa kushinda nikisema nitachukua tua nitachukua tua chukua tua liwe na liwalo. Inasema and then do this knowing the time that now it is high time to awake out. Glory to God. Siku za kungangana na siku za kushinda ukitishwa na ukitishana zikome. Na usipo ikomesha miaka itakuwa inapita ukiwa the same. Mpaka the day utachukua toa ili Mungu apate kuingililia. Inasema jua hivi wakati wa kuamka kwa usingizi umefika. Ambia mwenzako wakati wa kuondoka kwa usingizi umefika. This here lazima tuondoke kwa usingizi. Glory to God. Mungu ana shida. Biblia inasema yeye alali wala asinzi ako awake kwa ajili yako. Na ili mpate kuingiana usonge na yeye. Toka kwa usingizi uamke ukue kama yeye. Sisi ni wana wateule wa Mungu. Tuliyechakuliwa before the foundation of this world. Na kama ulichakuliwa kabla ya misingi ya ulimwengu huu, wacha kulala kwa msingi. Praise the Lord. Kama ulikuwa kabla ya msingi, usikumbali msingi ukulalie. Kaa juu ya foundation. Be awake in your family, in your career. Wacha kuilalia. Amka, Mungu apate kuingililia hiyo karia yako. Na mtu kijua wakati kwamba sasa saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuandika. Glory to God. Be awake in spiritual world. Iyo kunyenyekesha dunia ya kawaida. Put on the whole armor of God that you may stand in your life. The Bible says
Naam tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuandia. Kataa kulala. Kataa kukwama. Na sana sana watu wengi ya walali kwa mbulangeti ni akili. Praise the Lord. Wangapi wamnasema tunaweza komesha kushinda ukitishwa? Amka na kutishwa uzime. Yeah. Praise the Lord. Kuna siku moja mzee babu, baba wa babu yangu, babu huyo, siku moja nilisikia akisema hivi, usikue kama pisi ambao akiona ile radi ikipiga huwa anapika nduru na anasema wachana na kutisha. Kama ni kuwa asubuhi, wacha kukua asubuhi. Mutelemanga nyuma na wangu kevayo kwa vayako. Kama ni kukucha, kuche. Mambo ya kutisha tisha wachananga na kwa sababu ni akitoka kwa shimo anaona inapita anarudi tena. Nasema no, hii mambo ya kutisha tisha na wachana nayo. Kama ni kukucha, wacha kukucha. Na wewe unaweza sema hii mambo ya saa yote kutisha kutisha na hapana. Nitaikomesha. Mimi nipite. Saa ya kutoka kwa usingizi mwaka huu itazimwa. Glory to God. Biblia inasema wakati Sauli alilegea, mafuta ilipelekwa kwa Daudi. Na mwenye alimwangiwa akaingiwa na hiyo roho, akawa na uwezo sasa wa kutoa pepo kwa yule amepagawa. Unaweza pokea uwezo juu ya maisha yako. Kila usumbua wengine, uwe wewe ndio unastahili kukiondoa kwao. Na ukiona uko na uwezo wa kutoa kile kinasumbua wengine, kwako kiliama. Kwako kiliama. Praise the Lord. Liwe na liwalo, lazima maisha ibadilike. Wangapi wanaungana na mimi? Wanasema liwe na liwalo, lazima maisha ikue tofauti. Sijui kama unaweza nielewa. Glory to God. Huu ni mwaka wa kupika vita za kutosha. Kwa sababu uwezo wote ushakuwa juu yako. Upako uko juu yako. Uweza waliye juu usha kufunika. Ni wewe uamke mahali ulipo. Useme enough is enough. I will grow. Bila kungangana na yeyote. Kuna mzee mmoja alikuwa ananiambia. Alikuwa anasema hivi. No, nginoti, nweke ndo zonge. Lazima unguzwe ili uzonge. Uwezi ukasonga kabla unjanguzwa. Lazima unguzwe wewe ili uamuke uzonge. No. Amua before ni unguzwe, nitakuwa nisha unguza. Before ni unguzwe, nitakuwa nisha unguza. Amua wewe ndio utakuwa wakunguzana, sio kuguzwa. Kama nilikuwa na unguzwa, nimekataa. Sasa wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipo hanza kuamini. Praise the Lord. It's in English. Inasema kwa maana sasa wokovu wetu uko wapi? Uko karibu nasi sasa, si kesho, sasa. Kwa hivyo ule wokovu ulikuwa mbali na wewe, jua ushafika mahali huko. Si wa kutafuta, si wa kungangania, ushafika. Wokovu wetu huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Kwa hivyo inamaanisha kile tulikuwa tunaamini kishatimia, kiko karibu na sisi. Ni wewe uchukua toa uingiane nacho. Ili ukiingiana nacho, all the promises of God yanze kuonekana kwa maisha yako. Na itafanyika. Ukishajua sasa wokovu
auko mbali pile tulikuwa tunauamini. Upo, auko mbali. Ingiana na amua kufanya vita vizuri. Uhakikisha huo wokovu nilikuwa ninaamini sasa utakuwa unaonekana kwa maisha yangu. Hii mwaka itakuwa tofauti. Inasema kwa maana soma kisomo. Knowing the time that now it is high time I turned awake out of sleep. For now is our salvation is near than when we first believe. Glory to God. Kila ulikuwa unatafuta kikiwa mbali hakiko mbali sasa. Kiko karibu. Sijui kama unaweza ona kile ninaona. Kile tulikuwa tunaamini kifanyike. Sio cha kuamini sasa. Kipo. Kiko. Kiko. Basi ta kuna mambo sitarudi niliamini. Ni ya kuonekana. Why? Kwa sababu the blood of Jesus iko juu yangu. Uwezo wa aliye juu uko pamoja na mimi. Na roho wake amenifunika. Ashaniingia. Biblia inasema na roho wake aliyemfufua Kristo. Sasa ajuko kwa Kristo kumfufua, ako pamoja nasi ndani yetu ili auishe na miili yetu ambao iko karibu na kufa. Kwa hivyo kama ulikuwa unangoja kifo akitafanya kazi kwako, huyo roho yuko auishe kile ulikuwa unangojea kiuishwe. Roho wa kufanya kiuishwe ashafika. Inasema kile tulikuwa tunangoja tukiamini kutoka mwanzo, sasa sicha kuamini kiko. Na kitu kiko utangangana kukitumia. Hautaamini kuona Peter akiwa mbele yako anakumbilia. Unaweza ukamsalimia. Pesa zako ziko mbali na wewe. Ni wewe uamue mahali siko mkono nitaupeleka hapo nichukue. Familia yako mambo ya kupanda na kushuka. Unasema basi mambo ya kupanda nimefika kwa kilele, kasi yangu sasa ni kushuka. Kasi yangu ni kushuka. Sitazuiliwa tena. Inasema na kuliko tulipo anza kuamini. Si useme mbasi kama ishafika wokovu sasa si wa kuamini huko. Lazima utaonekana kwangu mwaka huu. Utaonekana. Nao ili uonekane ni lazima utoke kwa uzingizi. Amka. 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 Ile ngea uliacha kuweka ukaweka ngali free. Weka nkombole. Weka kombole. Ngea ya mwisho. Kazi yako ni kushikilia steering. Uamue lazima niingie mahali ningefika nitafika. Na kama ni ngea ya livers, ngoa. Ngoa. Mtu mmoja aliniambia ukitaka uwin. Na usirudi uone kitu uongope urudi kule ulikuwa. Ile gasi ulitumia kuenda hapo. Achanga umetupa. Elisha ili apokee kile alitamani kwa Elijah. Elisha aliamua ninaweza ona safari iko ndebu. Niamue kuna kitunguu niliacha bila kumwekelea mbolea. Na ng'ombe siko. Aliamua kutoa hizo ng'ombe sadaka. Ili asikumbuke kuna ng'ombe za kulima mahali. Alising'oa akafunja majoki. Ili akumbuke akirudi tena atakuwa na kazi ya kutafuta majoki. Hiyo akafunja funja. Na ng'ombe zote akazitoa sadaka. Na akaamua na wacha nifuate sasa. Hakuna kitu kitanisababisha nione nyuma. Hizi tu vitu tunaachanga tumeweka kwa hofu ndio tunasababisha tusiende tufike mahali tunaenda. Naweza fanya hii nivutwe na nikivutwa nitaenda wapi? Kama ni kitu real fanya. Mwenye amekupatia uwezo wa kufanya ndiye atasababisha kuvutwa hakutaonekana. Na ukivutwa Mungu yuko anaweza kupatia nyingine.
nimekuambia inalingana na vile utaniona na vile utaelewa na kile ninasema. Ni kung'oa kile ambacho kinakuzuia, unaweka kando na uamue sasa wokovu ule nilikuwa ninaamini niuone hauko mbali sasa, uko karibu na mimi sasa, na utaona utofauti kwa maisha yako katika mwaka huu. Ile hatua unachukua ni lazima Mungu apate kuingililia. Daudi alijua anaenda kwa Solo na ni mwenye vita, lakini kama anaweza, ninaweza mtoa pepo kwa mkanda, hata tukianza vita hata nishinde. Na Sauli akaambiwa kabisa, Sauli akaambiwa huyo mwanaume ni mpika vita, the man of valor, man of war, be careful. Atakuja tu lakini si mzuri sana, na kwanza sitakutisha. Amemwangiwa mafuta na roho wa Mungu amemkalia. Si ujue kuna roho ya Mungu ishakukalia, hakuna chochote kinaweza kukungojea. Na kama kipo, kikutane na huyo roho. Na kama kiko, kikutane na huyo roho. Miaka ya kuzuiwa imefika mwisho. Miaka ya kwenda zero grace imefika mwisho. Mungu akaambia wana wa Israeli, mumesunguka kwa huu mlima sana. Sasa ngeukeni. Ngeukeni. It's our time. It's our time. It's our time. Nasema ni wakati wako. Ni wakati wako wa kungeuka ili uone ushindi kwa maisha yako. It's our time. Tumesunguka sana. Bwana asifiwe. Aliwaambia tumesunguka sana. Sasa geukeni. Geukeni. Iko Deuteronomy chapter 1. In the book of Deuteronomy, wacha tuisome hili ili turudi kwa hiyo andiko. Masaa iko karibu kuisha. Eh? Inasema the Lord our God spoke unto us. The Lord our God spoke unto us in Olive. Say, you have dwelt long enough in this mountain. Turn you and take your journey. Na mimi naweza nikakwambia, enough is enough. Umezunguka ya kutosha. Geuka. Safari nyingine mpya ianze kwa maisha yako. Naweza ukasema no, nimetosha kuzunguka. Hata Mungu aliona wamezunguka na hawangeuki mpaka akawaambia simameni, simungeuke hivi. Hizi mambo yote ya kuzunguka simuache. Amunjachoka kuzunguka, simupande ama mtalemuke badala ya kuzinda mkizunguka mlipo. Enough is enough. Imefika mwisho, mumezunguka sana. Sasa ngeuka. Sasa ngeuka. Bwana Mungu wetu alituambia uko Horeb. Akasema mlivyokaa katika, mlivyokaa katika mlima huu, yatosha. Sema yatosha. Yatosha kabisa. Hii mambo nimezunguka sana, limetosha. Mambo ya kuzungushwa kama chapati kwa karai. Unaweza isimamisha. Unainuliwa juu. Imetosha. Nasema imetosha. Na nasema kama kuna roho sababisha usumbuke wewe. Kama kuna roho sababisha usumbuke, hiyo roho naomba ikakuachelee. Ikarudi nyuma yako. Ukapate kungeuka. Na safari mpya ianze kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Uribusha kande la biazi. Nasema hiyo roho. Nasema chochote ukusababisha usunguke mahali pamoja, hiyo nalesema ikave. Nasema ikave. Na ukapata kuinuliwa kwa jina.
jina la Yesu Kristo. Mungu anaweza jua umefika mwisho. Umesunguka ya kutosha. Nasema kuanzia leo lebo shakana la biazi. Lazima usonge mbele. Imetosha. Nasema imetosha. In the name of Jesus Christ. Oh, la moko shakana la biazi. In the name of Jesus Christ. Ebu angalia Ephesians chapter 6. Ebu kwanza weka Romans tumalize. Romans, mahali tulikuwa 13. Tulikuwa first Romans 13. Yeah? First 11. So, knowing the time. That now it is high time to awake out of sleep. To awake out of sleep. But now is our salvation nearer than when we believe. The day is at hand. Therefore, let us cast off the works of the darkness. Cast zote za giza. Izimwe. Kazi zote za giza izimwe. Leo nasema kwa jina la Yesu Kristo. Kazi zote za giza ambazo zimekuwa zikiendelea kwako, zikawekwe hofu, zikazimwe kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kazi ya giza inastahili kufanya kazi kwako mwaka huu. Lazima izimwe. Lazima uzimwe. Thank you Lord. Siku umeendelea sana. Mchana umekaribia. Basi na tuyafue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Unaweza ukazima chochote za giza wake naendelea kwako. Zeme kazi zote. Na hata kama ni wewe unatumia mambo ama unafanya mambo inaendanisha na giza, Put up. Uone ukuu wa Mungu. Uone wokovu wa Mungu kwa mwaka huu. Ujanja unaweza ukauzima. Glory to God. Jumbili mahali 24th. Mbili kafika mahali mzee mmoja akainuka akaniambia, "Pastor, ni unjanja uko na watu." Mbili kabisa. Praise the Lord. Mbili kabisa. Na nikawaambia, "Uwezi ukakaa prostrate in righteousness." Mungu akakosa kujidhihirisha kwako. Wakaniambia wanataka tuende crusade. Nikamwambia no, crusade inaweza fanyikia hapa kwa kanisa. Au watu mnataka tuwaende kwa soko, wanaweza wakakuja hapa. Na wanaletwa ni udhihirisho wa Mungu hapa. Nikiongea hivi nikasikia kitu kimekimbia ndani mwangu. Nikawaambia watu wote ambao usuia hii area isiendelee, awe ni mchawi ama mganga, kabla tumalize hii service watakuwa hapa. Cheze na nguvu za Mungu. Ndiliona sarakasi. Na mshukuru Mungu. Na ninajua lazima kazi ya giza izimwe kwa maisha yako. Na nuru ya Mungu ianze kuonekana kwako. Na leo ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Kazi zote za giza. Kazi zote za giza. Zimewahi kuzuilia miaka yote. Huu mwaka ikazimwe. Na nuru ikang'ae kwa maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Niliona mwanamke ametokea kwa kanisa ndani akiwa vile aliumbwa na Mungu na ni mzee. Nguo zote zikiwa juu.
Huyo bishop akaniambia, pastor, yani uko mdogo sana, lakini umepepa mbingu yote. Mwambia no, nikuelewa. Uwezi ukajielewa, ukakosa kusonga. Watu zuliwa kwa sababu ya kukosa kujielewa. Ukijua wakati wa usiku umepita ni mchana, unastahili kusonga. Wacha kukaa kwa wakati wa usiku kukiwa mchana. Kukiwa mchana. Na nakuambia ukiachana na usiku, ujue usiku kwa maisha yako umepita. Sasa usiku wakati wa mchana kwangu umewandia. Hey, nakuambia utaenda mbali. Lazima utasonga zaidi. Praise the Lord. Hey, huyo mtu alikuja, alipigia nduru kwa soko. Na akazinulia kwa soko. Na akaelekea kwa hekalu. Wote walikuwa kwa soko, wakajoin nje ya kanisa. Sasa nikasimama katikati ya kanisa kwa mlango wa kuingia kwa kanisa na kutoka nje. Bili hapo. Crusade ikanjileta. Hakuna haja waendee pale. Yesu akienda mali, hakuwa anaita watu. Alikuwa anatafuta yule ni kipopu anatoa upopu. Wote wanakuja kuinama. Glory to God. Siku moja apostle akaniambia, hakuna haja uitange watu ama utangaze. Wacha Mungu akujae. Ufanye kitu. Wakija kutanzama watasikia neno. Kwa sababu lazima wakuje kuona ukuu wa Mungu. Praise the Lord. Niliona watu within 15 minutes wakiokoka 57 people. Na nikasikia waumbili wakitubu waokoke tena. Na mmoja akaniambia, pastor, nimeokoka tena upya, nianze upya. Hiyo maombi ni tofauti. Sio tofauti. Inasema matendo ya nkisa na kusivaa silaha za nuru. Amua nitasivaa nione ukuu wa Mungu. Nione wokovu kwa maisha yangu. Na inasema hivi. Leka mbele. Verse 13. Kama ilipyo nilipyo usikia na mchana na tuenene. Kama ilivyo usika na mchana na tuenende kwa adabu, si kwa ulavi. Songa mbele. Na ulevi, si kwa uvizati na usherati, si kwa ungomumbi na wivu. Na wivu. Mbea mwezako tuwachane na wivu. Unajua wivu ni mbaya kuliko kuua. Wivu ni mbaya kuliko kuua. Tusonge mbele. Bali mpaeni, mpaeni Bwana Yesu Kristo, wala musio angalie mwili, hata kuwasha taa zake, tamaa zake. Songa mbele. Yele alie umefika mwisho. Umeenda poti. Imesema kwa sababu kazi za giza zinaweza zikazimwa. Ile nilikuwa nataka ni hiyo. Kazi zote za giza. Ndipo Biblia inasema put all the armor of God that you may stand. Nimesonga past 17. Hebu weka 6. Efficient tuombe. Masaa imepita. Masaa imeisha. Tutaendelea kesho. But weka hiyo. Weka hiyo. Nimesema Ephesians chapter 6. Verse. Inasema, put all the old armor of God. Inasema, Ephesians chapter 6 verse 11. Put on the old armor of God. That you may be able to stand against the words of the devil. Next. But we do not wrestle against the flesh and the blood, but against principalities
rulers of the darkness of this age. Glory to God. Yani, unastahili kuamua mwaka huu. Oh, principality. Oh, rulers. Oh, darkness. Oh, the works of the darkness. Aita waini suya. Nitaweka silaha zote ndani mwangu mwaka huu. Mpaka nione maajabu ya Mungu kwa maisha yangu. Unaweza ukazima. Oh, the works of the devil. This year. Na ushindi. Uanze kuonekana. Ebu simama kwa dakika moja umwambie Bwana. Ewe Mungu naomba mwaka huu. Naomba mwaka huu. Chochote ambacho ni kazi ya giza. Iliye nizuia mwaka uliopita. Mwaka huu haitanizuia. Nimeikataa. Nimeivunja. Haitawahi fanya kazi kwangu. Lazima mwaka huu nipate kusonga mbele. Nitatawala. Ushindi utakuwa kwangu. Maajabu itafanyika kwangu. Chochote kimewahi zuiliwa akitazuiwa tena. Lazima nitakuwa mshindi. Nimezunguka ya kutosha. Nimezunguka ya kutosha. Nitaamka. Nitachukua naye another direction. Another direction. Nitaamka. Nitachukua another direction. Lazima utofauti uonekane. Lazima utofauti uonekane. Ewe Bwana Mungu ishie milele. Wewe Jehova. Tupe msaidizi wako. We need your help. Do we need your help? Tusaidie. Tumekataa kuzunguka. Tumekataa kushinda tukizunguka. Kazi za mwovu zikazimwe. Tukachukua another phase of victory. Of victory in our lives. Shakando lebo shaka. Liando lebo zela labia. Say, Jehova, wewe ndiwe Mungu. Jina lako linuliwe na jina lako likaimitiwe. Kapokee sifa na utukufu Jehova. Naomba leo hii. Wewe Mungu. Chochote uzuia watu wako. Matendo ya giza. Kazi za giza. Iwe ni mwovu imbelizi. Iwe ni mapepo. Wachawi na wakanga. Iwe mwanadamu. Sikaondoshe mbele ya watu wako. Sikaondoshe mbele watu wako. Nuru ikaonekane kwa maisha yao. Nuru ikaonekane. Giza ikaondolewe. Kukawe mchana. Kukawe mchana kwao. Kwa jina la Yesu. Nasema giza iondolewe kwako. Usiku ukaondoshwe kwako. Mchana ukatokee. Mchana ukatokee. Mchana ukatokee. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tunakushukuru. Tunakushukuru. Wacha upako wako. Jehova upako wako. Na roho wako wakivita. Ukashuke juu ya watu wako siku ya leo. Na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na hata na kushukuru. Somebody say amen. Somebody say amen. Thank you Jesus, Son of God. Father, we thank you. We glorify your name. In Jesus name we pray and we believe. Amen. God bless you for 1 minute. In Jesus name. Naomba uandae sadaka yako. Tumtolee Bwana. Tupate kumtolea Mungu. Sadaka yako. In the name of Jesus. Wanaotusikiza, use till number 84-1690. Wanaotusikiza, fasting itaanza next week. Monday tarehe 10 mpaka tarehe 2 fasting. Hii week tuko na ibada asubuhi mlanja wanachione.
na tuombe. Jioni hakikisha kila siku utakuwa. And God bless you in Jesus' name. Stand on your feet that you may give. Unaweza mtolea Mungu something, sacrifice in Jesus' name.